Good morning, guys. Well, good morning. How are you? I hope you are doing fine. So, yesterday we did a bit of some activities. Tuliongeza banda. Vile unavyoona na hivi ndio amelala. Kama vile unavyoona. Tuliongeza banda. And then baada ya kuongeza tukawafunika kidogo. Ndio wasije wakatabika sana na baridi. Na vile unavyoona asubuhi wamechangamka vizuri. Naona vile wanakimbia. So tuliongeza banda vile unaona. Na tukaongeza lita juu kidogo. So wako sawa. Ndio nataka kuwashughulikia. Naona maji moja wamemaliza. So guys, just hold a minute. So naona wanakimbia vizuri. Vile nimefika ndio maana wamesikia nimefika. Sasa activities zimeanza kwa nyingi. Hii inaonyesha kuku wako very happy. As you can see, wako very happy at day 9. Very lovely. Wako sawa, naruka. Wow. So guys, like, share, subscribe. Like, share, subscribe. So hii ni asubuhi, saa hii ni around 6:30. Na naona ile maji pale wamemaliza. Ile imeisha. Ile bado iko. Na hii pia bado iko. Chakula iko sawa, nilieka 20 kg jana. So basically wako sawa at day 9. So kesho day 10, by Thursday hopefully tutakuwa tunawa shift from this side tuwaende kwa ile banda yao yenye tunatayarisha mpya. Unfortunately jana nilikuwa busy, sikuweza kufanya renovation kidogo. But leo nitafanya hizo patches leo asubuhi around 9:10 hapo nitakuwa nafanya hizo patches, and then ndio tuendelee kuisafisha. So guys, like, share, subscribe. Thank you. See you in the next video.